Mambo inazidi kuchemka katika serikali ya Rais William Ruto naye Rigathi Gachagua. Wabunge wawili ambayo wanashukiwa kufadhili machafuko, ghasia na ghasia wakati wa maandamano ya Gen Z ambao waliweza kushikwa ni baadhi ya wale ambao wako karibu na Rigathi Gachagua. Mmoja wao akiwa ni mbunge wa Embakasi Kaskazini James Kakuya na wenzake wa Embakasi ya Kati Major Donk walichukuliwa Jumatatu Julai tarehe 29 jioni karibu na hoteli moja jijini Nairobi. Wakizungumza muda mfupi baada ya kuachiliwa kwao, wabunge hao wawili walifichua kuwa waliojewa kuhusu vyanzo vyao vya utajiri. Mtu yeyote aliye na ushahidi wowote, ukweli wowote na uovu wowote tuliofanya anapaswa kuja wazi na kutuambia siku hii mahususi tulifadhili au tulihamasisha, kwamba haya ndiyo mambo wanayopaswa kuwasilisha, Kakuyu aliweza kusema. Meja vilevile aliweza kutaja kwamba kukamatwa kwao kwa kisiasa ilikuwa ni nia mbaya na si kiini halali cha wao kushikwa. Vilevile akaweza kuongezea kuwa waliulizwa kama wao ndio waliweza kununua maji na fulana kwa waandamanaji. Tuliulizwa pia kama tulikuwa tunanunua fulana na maji, ambayo ninaamini kuwa hii ni ya kisiasa, aliweza kusema meja. Katika hali inayohusiana, wasaidizi wa karibu wa Gachagua wameweza kuhojiwa kuhusiana na maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Mnamo tarehe 30 ambayo ilikuwa hapo jana, wapelelezi kutoka kitengo cha uhalifu mzito cha kurugenzi cha upelelezi wa jinai DCI waliwahoji wasaidizi watatu wa Gachagua, na wapelelezi hao wakaweza kupiga hema katika makazi ya Gachagua Karen, ambapo waliwachoma maafisa hao kwa saa nyingi. Mpenzi mtazamaji, ni mambo ambayo ni ya kusikitisha sana hivi, kwamba kama ni siasa na kama si siasa ni jambo ambalo linafaa kufanyiwa upelelezi kwa zaidi. Asante kwa kuchagua kitu chako nambari moja, na wale ambao hawajaweza kusubscribe msisahau.